wakati mke wangu alipokufa hakuwa mwaminifu. Hata mimi nikikuona tu hivi naonanga tu ka wanawake wote ni kama yeye. Alikufa na virusi vya ugonjwa ya ukimwi. Nikachukua watoto wangu na dada yangu nikawaweka ndani ya gari wakaenda. Nilienda na gari ya passengers kivyangu. Nikafika kwetu, si kwenda kwao. Nikaenda kuelezea mamangu ambaye alikuwa amebaki kwa sababu baba alikufa kitambo. Kaniambia usijali. Tulitoka na gari ya mjomba wangu. Tukaenda nayo. Tukidhania kwamba wataturuhusu tubebe maiti tuilete kwetu. Walikataa. Tuliruhusu mwili uzikwe huko. Hello and welcome to today's episode of Candid with Yvonne. This is a series of single fathers, men who stood up to the challenge after their wives either died or left them, and they had to stand up to the challenge to raise their children alone. And today we're in Mlolongo to speak to Mr. Kasim on what happened after his wife died. Karibu sana. Thank you. Tuambie jina lako. Kwa majina kamili, naitwa Kasim Amliodo Hemed. Kasim, unatoka pande gani? Mimi nimetoka upande wa Kakamega. Kakamega District, Shinyalu Division, Muranda Sub-location na Shiswa Sub-location. Okay. Ndio. Nimesoma shule ya msingi, nikafika shule ya high school. Okay. After that nikaendelea. Hiyo ingine ni yangu lakini nimehitimu nikakuwa na diploma. Okay. Diploma in what? Actually graphic designs. Okay. Landscaping and good land use. Maisha ilikuwaje kule kwa village when you were growing up? Mwanzo ambayo ni ya muhimu sana. Kukua kwangu nimelelewa katika familia yenye iko na mambo mengi sana. Babangu, mamangu wote walikuwa ni walevi na ni watu wako wanaweza kuelewana. Kisha tulikuwa na familia ya vijana kama watatu. Mimi nilikuwa ni wa pili. Alafu na msichana mmoja ambaye ni marehemu sasa hivi, mwenye yeye na mimi tulikuwa tunafuatana. Katika kiwango cha masomo, si ati najivunia, hapana. Nilikuwa mwerevu sana. Hata ni kama mimi ni pioneer wa hiyo familia. Ndio nilikuwa kwanza kumaliza kidato form 4. Mwaka gani? Kitambo sana. 1993. Okay. Huyo ndugu yangu mkubwa hakuweza kumaliza. Huyu dada yangu mkubwa mwenye namfuata mimi hakuweza kumaliza. Mimi nilijikakamua katika ile maisha yote magumu niliyokuwa napitia. Nilijikakamua sana. Hata mimi nilifungwa jela nikiwa kidato cha 3. Ulikuwa umefanya nini? Maisha ilikuwa yamekuwa magumu sana.
nikachukua furushi la bangi, nikaenda nikaiunda rolls, nikaanza kuuzia vijana wa shule na hata wa majirani wa shule. Ulifungwa miaka ngapi? Si kufungwa. Mimi nilienda nikakana, nikasema si mimi. Ikawa nikawekwa remand siku 14, 2 weeks that is. Babangu alining'ang'ania, akatoa land title deed, akapeana huko, nikaachiliwa. Kesi nilishinda. Mwanafunzi kama mimi nitakuwa nimetoa wapi? Hapo ilipoisha, nikaenda hadi nikachukua sasa shule ingine, na iwapo ningemalizia hiyo shule yenye nilikuwa nimeshikwa, hata ningekuwa nimehitimu, nikaenda mpaka chuo kikuu. Ulikuwa shule gani? Mimi nilikuwa shule inaitwa Mbihi High School, na katika hiyo wakati nilikuwa nina rank kuanzia namba 10 kurudi juu. Hata kuna siku nimeishangaza mzazi wangu kukuja, hata sikuwa yeye ndiye alienda kuchukua matokeo, nimekuja namba 5. Mama ya watoto nilikutana naye mahali kunaitwa Kiambu Gashia. Maisha ndoa ikakuaje wakati umeanza? Wakati tulipofika wakati wa ndoa, baadaye nilikuwa bado niko na mchumba, lakini yeye kwa kuwa harakati za ndoa hakuwa anazitekeleza, si eti nini, alikuwa tasa. Nikipeleka mke wangu huyu mama watoto nyumbani, niliulizwa tutaiona lini mtoto wako? Kaambia babangu niachie muda. Nilipoenda na mama ya watoto nyumbani, akiwa amezaa huyu kijana mrefu mkubwa, unamwona huyu, kila mtu alishanga. Ilikuwa ni kama sherehe. Ati umekuja na mtoto na uko na mtoto. Hiyo marriage nyingine ulikuwa umekaa kwa muda gani? Miaka 5. Miaka 5. Na si hata hadi wa leo sisi huwa tunaongea. Hadi wa leo mimi na yeye, hata kila kitu kikifanyika lazima nimuelezee. Maisha ilikuwa aje ndoa? Mlikuwa mkifanya kazi? Alikuwa kufanya kazi wapi? Acha nikuelezee kwanza. Mimi sasa ndio kingpin. Hata nashangaa vipi leo naishi maisha kama haya, hata sielewi. Mimi sijaishi nyumba kama hii. Hata angalia, wakati mke wangu alipokufa, kuwa mwaminifu. Hata mimi nikikuona tu hivi naonanga tu ka wanawake wote ni kama yeye. Alikufa na virusi vya ugonjwa ya ukimwi. Acha nikuelezee from alikufa 2019, 5 years back then. Hapo nyuma nilikuwa naishi na ile kitu inaitwa silent divorce. Mlikuwa mkiishi pamoja? Hata tulikuwa tunalala tu pamoja, kila kitu namtekelezea. Wakati nilipokuja kujua eti ako na virusi, nilijitenga. It's so sad. Nilimpenda sana and nilikuwa nataka tuishi naye sana. Hata angalau ingelikuwa ni wewe upate mume wako katika hiyo hali, nafikiria wewe kwanza, nyinyi wanawake ungeliruka kitambo sana.
kwa utu wangu, jinsi unavyoniona, nilivumilia naye miaka ngapi? Angalia hiyo situation. Ulikuja kugundua vipi kwamba kuna virusi? Kuna wakati moja, kuna ile separation, leave alone divorce, separation. Hiyo separation alitoka na akaniacha nikikuwa na watoto wote watatu. Ikawa sasa mimi nivumilie, akiwa Nairobi, mimi nikiwa Kakamega. Unasikia? Hapo ndio alianza kunipigia simu akinielezea eti niko na shida fulani, nasikia hivi na hivi. Unaona? Mimi nikamwambia tafadhali, mimi sijai kufukuza, na vile nakupenda, kuja nyumbani. Wallahi, na sikudanganya, wakati nilipomwona tu hivi nilishikwa na butua, tandabelua, hali ambayo haieleweki. Juu kulikuwa kitu moja niliona, sura si yeye, mwili si wake. Tokea hiyo siku alipokuja kwa nyumba, hakuna venye unaweza fanya mapenzi na mtu ambaye hali yake haieleweki. Hata si ati haieleweki, yaani afya inazidi kiwango chenye unaweza fanya nini. Kuanzia hiyo siku nilimwacha. Walifanya siri wakiwa na ndugu yake, wakaenda kwa hospitalini. Baada ya kitu kama wiki mbili akisha kuja, mimi sasa hiyo niko kazini, kurudi narudi tu kwa nyumba. Kwenda wakafanyiwa ile examination test which was so cute. And the doctor had some knowledge and he was so open. He even gave her some, alimpatia vitu zingine zenye zingedhihirisha tu peanuts, unga ya uji, condoms. Alipata dawa za ARVs? Alipatiwa. Na alikuja kukuambia kwamba matokeo? Hakuniambia. Uliziona tu? Wacha hata kuziona, kwa sababu akili zangu zikuwa zimenifundisha eti kuwa inafaa mtu mwenye ako na virusi ni nini, anahitajika aje. Mimi nikaamua kuenda through the papers. You know, I'm learned. Each and every disease that you acquire, ile yenye unapata kwa mwili yako, huwa imeandikwa kwa hiyo karatasi. Kufikia upande wa human HIV, click, I went crazy. Nilirukwa na kichwa. Nilikuwa na shilingi 1000 ngapi? 8 kwa mfuko sasa hivyo. Kwa kuwa naona hali yake, hata namuhurumia, nampenda, nikagawa katikati, 4 zake, 4 zangu. Si ati 4 zangu, just for, ani ikweni kana kwamba inafaa akue pia yeye anakula, watoto wangu pia. Hao watoto wote walikuwa washazaliwa kwa sababu ilikuwa 2015. Hii ingine nilienda nikatumia kitu kama 200 kwa mvinyo. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kukunywa? Haikuwa mara yangu ya kwanza. Lakini kwa kuwa ile hasira
na matokeo yenye nilikuwa niko nayo kulingana na vile nimeona, ilibidi, na nilikuwa nakunywa pombe kidogo sana ya pesa kidogo, unaona, hiyo yote ikaisha. Na nikarudi nikamwambia aje, unajua nimejua na nimeelewa, lakini sihitaji na kuhitaji pia kwa sababu ya hii familia. Tafadhali usinichukize wala nisikuchukize mimi. Karo, mi nakupenda sana. Sikujua utafanya hivi. Alikubali? Hata hakunielezea, na alijua kuanzia wakati after ashapatiwa hizi vyakula, uji, makondom, nikamwambia hizo ni zako, enda uzitumie, na akapatiwa hizo madawa. Baada ya miezi 2 aliaga. Si ati kuaga. Alitoka. Alitoweka. Akaenda wapi? Ziara zake. Juu nyumbani kila mtu alikuwa ameanza kuona huyu ataku. Alienda. Akakaa miaka ngapi? Ile upendo alikuwa nayo kwangu, alianza kunihitaji tena. Kwa kuwa ameniachia na watoto, nikakaa chini nikafikiria, na yeye akaanza kupiga simu nyingi sana. Huko kwetu kazi yangu ilipoisha ya supermarket, nilikuwa nafanya supermarket, nikabeba watoto wake na mimi nikawaleta wapi? Hapo ndio maisha ilianza kuwa magumu. Mlikuwa mkakaa wapi wakati huo? Mahali kunaitwa Gachia. Okay. Kiambu. Maisha ilikuwa ngumu sana hapo. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Lakini Mola wangu ni mwema wakati wote. Na huwa namshukuru sana. Mola wangu ni mwema. Hakuwahi ninyima. Mimi hata thanks to somebody called Lawrence Mackenzie, a certain Britain, alinisaidia sana, nikarudi mpaka nika recuperate from desperation. Kanipea kazi, nikaanza kufanya kazi, nilikuwa naishi nyumba ya mabati, nikainuka, nikawa na biashara yangu ingine tena kando yenye nilimpatia huyu mke wangu, tukainuka. Tulikuwa tunakaa nyumba 2 bedrooms. Ani niliinuka tu sana, lakini katika akili nikijua huyu ni dudu baya, nilimwepuka sana, na nikamwambia hata Mungu anisamehe sana sana. Mimi ni Muislamu na nampenda Mungu wangu. Nikamwambia enda ukaeneze injili uko nje, na ni injili ya ukimwi, na nina uhakika hadi wa leo kuna wengi wanaumia juu yake. Unaweza tueleza ilikuwa vipi ndo bibi yako akaaga kwanza? Alikuwa mgonjwa na sister yangu akaja, ule mkubwa sasa, akamshughulikia, akampeleka hospitali hapa Kitengela, ikashindikana. Akampeleka referral hospital ya Kiambu inaitwa Gachia. Unaona? Hapo alikaa muda wa wiki 2. Huko nilikuwa natumia kwanza nauli peke yake, fare ya kwenda ilikuwa ni 200. Kila siku alikuwa anahitajika kupeana
shilingi 200. Na hiyo 200 si ati nawapea, nilikuwa naenda nanunua dawa za hata madaktari walimlenga, wakuwa nampatia ile matibabu inayohitajika. Wakati mwingine hata nikienda pale kuuliza simu nisaidie, hawakuwa wananipea jibu la maana. Ndiposa ikafika wakati mama watoto wangu wakaanza kufungwa pampers, haezi enda choo, akuli, ana bleed mapua kila mara, hana appetite. Si ati hana appetite, akiweka hata maziwa nikimwekea tu hivi yote inatoka. Nilikuwa silali, kwenda kurudi, hata ya watoto nilikuwa nimewaacha tu. Sasa siku ya mwisho ndio kesho yake akufe, nilipigiwa simu na dadangu. Akanielezea eti masaa ingine kadhaa hautampata. Nikashtuka sana. Nikifanya kazi pale Mitchell Court, hata tajiri yangu ambaye mi sikuwa namuona hivi, kulikuwa na mtu alikuwa amenipatia hiyo kazi, akachukua shilingi 1,000. Rafiki yake mwingine akachukua shilingi 500 wakanipea. Nikaja nikaambia watoto, kwanza nilikuwa nishawaambia vijana wake, msiende shule, tutaenda kuona mam hospitali, amesema anataka kuwaona. Kufika pale nikashtuka kumwona tu hivi. Hata wale wagonjwa wenzake wenye walikuwa pale nikawambia na nikaambia sister yangu, na nikamwelezea kwa kuwa hiyo hospitali hairuhusu wanaume kukaa katika ward ya wanawake. Leo mimi ndio nitakaa hapo. Madaktari walikataa katakata. Ndugu ya bibi yangu, bibi yake sasa, kwa sababu wanaishi hiyo mtaa ya Gachie, ndio alichukua wadhifa, akajifanya yeye ndio kukaa pale. Mimi nikasema kama hamtaki nikae hapa ndani, mimi nitakaa nje. Nikaenda nje nikakaa. Saa 11:15 alfajiri nilisikia nduru. Niliishiwa na nguvu sana. Hata kama yenyewe huenda shida zilimkumba, lakini hata kama alinifanyia makosa, watoto ni zawadi alionipa na napenda sana. Ikafikia mahali nikaanza kutafuta ufadhili, na mbele ya Mwenyezi Mungu, mke wangu nilikuwa nishamlipia mahari. Familia yao walichukua huo mwili, nikalipa mochari, nikalipa gari kwanza ya kukombolewa. Nikachukua watoto wangu na dada yangu nikawaweka ndani ya gari, wakaenda. Nilienda na gari ya passengers kivyangu. Nikafika kwetu, si kwenda kwao. Nikaenda kuelezea mamangu
ambaye alikuwa amebaki kwa sababu baba alikufa kitambo. Kaniambia usijali, hata kulikuwa kushajengwa. Hii kwetu sinanga shamba. Tulitoka na gari ya mjomba wangu, tukaenda nayo tukidhania kwamba wataturuhusu tubebe maiti tuilete kwetu. Walikataa. Tuliruhusu mwili uzikwe huko kwetu. Tuko vijana wangapi? Sisi kwetu tumebakisha only a graveyard, you see, somewhere to bury the dead only. But hata nyumba, hata mamangu amekufa akikuwa na nyumba yake tu hapo, na naenda kuirithi juu watoto wangu shule ni ngumu. Kitu cha pili, mimi mwenyewe kazi sina hata. Kitu ingine I've not yet stopped thinking, kufikiria tu. Na nisipofikiria hapa kwa hii nyumba akulaliki, si ati vita, hata mpaka na uanga naangalia, naona vitu zingine zenye hata hazinifai. Nataka uniambie ule wakati aliaga na after kumzika ulianza wapi sasa? Sasa mila na desturi ya kwao, waliokota kila kitu, manguo, vyombo za kupikia, sofa set, TV, vitu tu nyingi. Wakasema si tunaenda nazo. Waliniachia mattress na si ati ni yangu, ilikuwa ni ya watoto kulalia kwa kitanda chao. Hii nilienda nikainunua kwa loans on item. Kuanzia hapo sijaona a step ahead. Sijaona step yoyote ahead. Unaweza tuelezea kwa ufupi changamoto ambazo una experience wakati ukijaribu kulea watoto? Angalia, hizi ndio nguo zetu zote hivyo unavyoziona. Hii ndio mahali sisi, hata ukiangalia mpaka nini ya unga, kila kitu sisi tunategemeanga tu Mungu. Hao wakitoka vile wako nje hivyo, wanaweza enda hata majirani washatutambua. Mimi kivyangu, mimi najua majirani wangu ndio marafiki zangu. Hata nikitoka hivi, mimi kwa uhakika na nakwambia ukweli mbele ya Mungu, niko na hizo siku ngapi? 3. Kama haujakula? Mimi nakunywa tu maji. Marafiki zangu wale wananipenda wananunulia tu pombe. Mbona wasikununulie chakula ulishe watoto wako? Walishanitambua kuwa just a mere beggar. And by the way, unaona kufikia hapo ilikuja ikakuwa ati mimi siwezi nikaenda kazi ya mjengo at my age. Nilijaribu sana, especially hapa Ukambani. Wakamba wanajipenda wenyewe, na mtu akikuitia kazi kama hii ya mjengo anataka kufanyisha ile kazi ngumu ambayo ya kuwa kesho usirudi. And who am I? I never
Mimi hata sifikiriangi. Kwa sasa kwa yule Mkenya ambaye anakuona saizi ukiongea story yako, ukiwaambia hadithi yako, unaweza taka usaidizi wa aina gani? Mimi kitu ya kwanza hapa pale umeniona hivi mwenye hii plot, mimi huwa naosha, huwa nafagia, ndio nisilipe nyumba. Lakini kufikia mahali hatuelewane, juu maana hata mimi kuosha choo nasikia ni kama najipunish. Watoto wangu, hii ni uniform, hawaendi shule. Ule mwalimu kule, especially the principal, alikuwa former Kenya Defence Force military huko. Akona nini ya kiimla sana. Watoto wangu wanaenda shule siku 2, siku 3 hawaendi. Ningependelea hata nipate tu watoto wangu wasome. Ya 3, hata usaidizi wangu inafaa uko wapi? Nyumbani kwetu kule nilizaliwa. Usaidizi wa aina gani? Mimi hata ningependelea nikuwe tu na boma yangu hata kidogo tu. Iwapo hata kama ni nyumba nijenge, hata mahali tu naweza panda tu hata kama ni mboga peke yake. Na watoto wangu wao wanatoka kwao wakienda shuleni, ndio kusudi wakisha kuwa wakubwa wajue maisha gani wamepitia. Hata sasa hivi wanajua. Na hiyo usaidizi yote hata huenda si yangu, ni ya watoto wangu. Watoto wangu tu peke yake, na ni 3. At least hata nikiaga, na siombi niage, naomba hata Mwenyezi Mungu anipatie wadhifa wa maisha, kuishi miaka mingi, nione wajukuu wangu tu, wachana na vitukuu, wajukuu. Hata mtoto wangu nione ameoa, nione ako na bibi, alafu wasiwe na maisha mbaya kama yenye niko nayo. Si umesikia? Ule mkubwa anataka kuwa KDF. Mwenye tu akona uhakika na huruma ampeleke, hata wakimpeleka Somalia, hata sijui wapi, akuwe tu bora tu ana. Huyu mwingine mwenye anafuata ni mwerevu sana, na uerevu wake ningependelea aendelee mpaka afike chuo kikuu. Chuo kikuu mwenyewe atajichagulia kazi. Mdogo hajajua maisha bado, maana ako na miaka 11. Akiendelea kukua, wengine wakiwa kwa kazi watamfundisha, wamuoneshe njia. Hiyo tu. Football is not a career, and it has never worked in Kenya. I'm a very great footballer, very great. Mimi nimecheza football for so long, lakini it doesn't pay. Unaweza penda kupatiana namba yako, Wakenya wakitaka kukufikia watakupata vipi? Hata sina simu. Hiyo simu ni ya huyo kijana. Lakini si mtu akitaka kuwasiliana na wewe anaweza piga? Sio. Okay. Hiyo namba yako basi. 070707982618. Hebu sema tena. 0707982618. Okay. Yeah. Sawa. Na kipiga kipatana na kijana atakuletea simu. Si shida, tuna experience. Ni za mzee akikosa job, unapata tunalala njaa, hatupati kitu. So maybe tu tukipata kitu, tumetoka mimi maybe hivyo si 3, mimi bro wangu na mzae. Tukipata kitu tunaleta, tunapika. So hizo ndio challenges tunapitia. Alipakulala mwa vile tunaishi.
na hiyo ndio nyumba yetu tu, hiyo nyumba ingine ndio vitu zetu tu zenye ziko tu hapo tu kwa hiyo nyumba. Sasa kama uko shule sasa hivi nilikuwa shule sikuenda kufanya exam, lakini niko shule. Uko form? Niko form 2. Unaweza sema kwa nini ufanye exam? Mbona unakubali ufanye exam? Story ya kufanya exam ni story ya kijana mdogo. Unapata mimi nikibaki home naweza tafuta kitu. Maybe saa kesho yake ndo aende shule. Sasa ndio kitu inamfanya mimi napata kitu. Hadi huyo mwingine sasa ndo alienda shule mpaka akamaliza exam. Mimi niko form 1 sasa. Vitu yetu mimi na mzae tunafanya kitu na wapata au naenda nyumbani wanakula lunch hivyo na hivyo. Na wapea kitu ya kula lunch. Hiyo shule yao uko wapikiwi. Maybe tu high school ndo wanapikiwa. So huyo mtu mdogo kwanza ndio yako 6. Tambo atoke hapa hajakula na kutoka hapa hadi ni kama hiyo shule ni kama kutoka hapa hadi huko chini primary huko Sydney Chamon. Ni faa sana. So ndio tuna struggle, tunafanya hadi ndio anaenda shule. Okay. Na hiyo kitu mnasema mnafanya ni kitu aina gani? What kind of jobs mnafanya? Mimi so for example unaweza pata pale nje au mama muona hapo hivyo kwa mtaa. Hapo unaweza pata nawafungia masaa jioni, nawafungia githeri. Hiyo skodi tu yote nawapelekea ndani ya store. Mtu analipea 50 bob. Mwingine hivyo anakuja nafagia hapo hivyo chini na washe hizo uchafu. Nikitoa hapo hivyo naweka kwa gunia, ndio mtu analipa hata ni 30 bob. So baadaye unaweza pata nikian like 80 bob. Ndio itasaidia hao mabro waende nayo shule. Na ungetaka usaidizi aina gani kwa Wakenya wanaokusikiza kwa sasa? Mimi kitu ningetaka tu watusaidie familia yetu. Tukue tu wenye bidii na mzae apate job. Hata kama nikifungua business tunaweza fungua. Tusaidie vile tu wanaweza tu. Kwa hii issue yetu ya home. Ama bro wangu wote wawili wasome. Bado mimi tukienda tu pale nenda ndasoma. Kiwa tu sawa mimi ndashukuru. Mimi niko na parent mmoja na mzae. Mimi najicontrol vile tu naweza tu. Hadi unanipata hadi situmii drugs. Vile tu unaniona hivi. Na hizo ni almost 3 years tangu madhi hajakuwa. Kama ningekuwa kutumia na unajua ni lolongo. So many people wako drug abuse. Unapata wanatumia. Mimi kitu ningependa tu niwaambie struggle tu sana. Hata kama usione that is the end of life. Yaani wewe jieleze tu na usimame tu na useme tu mimi ni hivi na hivi. You're a man. Hata kama wewe ni msichana ama nini, understand to your family. Sio lazima ndio kunywa drugs ndio ikusaidie. Wewe jitume tu vile tu naweza tu, lakini usitumie drugs. Hiyo ndio kitu mimi naweza waambia. Okay, grow up unaweza taka kuwa nini? Mimi vile nimesema tu nikigrow up naweza taka kuwa Kenyan Defence Force. Thank you so much for staying till the end of the show. This has been Kasim's story, and if you're out there and you would like to share a story with us, please reach to us through yvonne.kawera@co.ke. And until next time, bye-bye.